Thank you for calling. This is Maureen. I'm with you. Hello, Safaricom. Hello. No. Yes? Mimi napiga simu nikiwa na uchungu sana. Yeah? Napiga simu nikiwa na uchungu sana. Ndio, shida ni gani? Yaani, nimekuwa faithful kwenu Safaricom hiyo siku zote. Na mnapatia watu wengine free bundles. Na mimi hata mwezi nipea. Kwa nini? Kuna bundles zozote ambazo tulipea na free. Hizo bundles zilikuwa illegal na wanalipia wenye walichukua. Yaani nimeshikwa na stress sana. Hizo bundles hazikuwa free customer, Walter.